Ni time wa preview ya Tuesday. Tuna choose kukupa kila kitu kizuri, tuna choose kukupa kila kitu unachotaka wewe na sio sisi tunataka. Kwani unachokitaka unaweza kukipata bila mashaka. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 12 mwezi wa 12 2023. Ndani ya preview tumekuletea mchongo mwingine ambao ni mzuri kabisa. Mchongo huo ni kuhusu Anyo Fitness Bonanza ambalo latarajia kufanyika tarehe 16 Disemba 2023. Na kama kawaida Bonanza mnajua linakuwa sio la kupoa kabisa, ni la kibabe kweli kweli. Mnapata pale energy, mnapata kujifunza mambo mengi, mnabadilishana mawazo na watu mbalimbali. So ili usikose huu mchongo, unatakiwa ulipe shilingi 10,000 kupitia Mpesa namba 0764299834. Narudia tena 0764299834, na jina litakuja Shabani Kitundu. Na hapo utakuwa umeshajisajili, unasubiria tarehe 16 ifike. Bonanza lenyewe ndio linafanyika tarehe hiyo, tunamaliza mwaka kinamna hiyo. So tuendelee na zile birthday za celebrity mbalimbali pendo ambao umezaliwa nao ama rafiki yako amezaliwa nao na mkacelebrate kwa pamoja. Mwaka 1970 amezaliwa Jennifer Connelly kutoka Marekani. Ni mwigizaji, mwanamuziki na modo. Amepokea tuzo 8. Miongoni mwa movie zake ni Dark Water, Hulk, The Dilemma, Noah na nyingine nyingi. Mwaka 1970 amezaliwa Regina Hall kutoka Marekani. Ni mwigizaji, amepokea tuzo 8. Miongoni mwa movie zake ni Scar Movie, ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, Think Like a Man, Think Like a Man 2, Little Me Time na nyingine nyingi. Mwaka 1977 amezaliwa Chinedu Ikedieze aka Aki kutoka Nigeria. Ni mwigizaji, miongoni mwa movie zake ni Aki na Ukwa, Two Rats, The Fighter, Two Son of Ali na nyingine nyingi. Mwaka 1991 amezaliwa Jamie Lorente kutoka Spain. Ni mwigizaji, miongoni mwa movie zake ni La Casa de Papel almaarufu kama Money Heist, A Light, Tina and Tina na nyingine nyingi. Mwaka 1963 nchi ya Kenya ilitangaza uhuru wake kutoka kwa Waingereza, huku rais akawa ni Jomo Kenyatta. Alikaa madarakani mwaka 1964 hadi mwaka 1978. Alizaliwa mwaka 1894 na alifariki mwaka 1978. Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram, tunapatikana kama Nyika Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahara Abdallah, kolumizasha 23 on Instagram, Zasha 23, TikTok Zasha_23.